Gavana wa zamani wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amejitokeza kwa mara nyingine na kupeana hondo zaidi kuhusu zile video ambazo zinaendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii, video ambazo zinasemekana kwamba ni za mwanasiasa Millicent Omanga. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, Mike Sonko ameweza kufichua uwezekano wa yule kijana ambaye alivuja picha hizi, akidai kwamba ni kijana fulani barubaru anayejulikana kama Noel Msangi. Na kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, Mike Sonko aliweka picha ya kijana huyu akiwa na Millicent Omanga pale na kapeana ujumbe huu: "The late Roy Kohada, who leaked my photoshopped photos with Shebesh, died in a fatal road accident in Rongai. Even this bugger, Peter Noel Msangi, who intends to spill more juicy videos and photos of our CAS, will soon meet his fate. Wait and see. Karma is a B." Hivyo ndivyo Mike Sonko alivyosema. Ukiangalia ujumbe huko makini, kuna vile Mike Sonko kwanza anajitetea kuhusu picha ambazo ilivujwa miaka kadhaa iliyopita, picha ambazo ilisemekana kwamba alipigwa akiwa na mwanasiasa mwanzia Rachel Shebesh wakiwa kitandani, akidai kwamba picha hizo hazikuwa za kweli, zilikuwa zimefanyiwa karabati ili iweze kuonekana kama alikuwa na Rachel kitandani. Na hapa shatabiri ya kwamba aliyevuja picha hizi, ambapo anadai kwamba ni huu kijana, pia yeye ataona chamtema kuni, yani chuma chake ki motoni. Na ujumbe wa Mike Sonko umeweza kuvuzua utata sana kwenye mitandao ya kijamii, huku mashabiki wakiwa na hisia tofauti. Lakini wewe, hisia zako ni zipi kuhusu madai ya Mike Sonko na scandal hii ambayo inamkumba Millicent Omanga? Tuachie maoni yako kwenye comment section. That is it for now. Thanks for watching. Let's meet next time. Bye-bye.